Karibuni, karibuni tena wapendwa kwenye kipindi chetu cha utamaduni. Kipindi hiki kinaelimisha, kinajenga, kinasaidia ndugu jamaa na marafiki, hasa hasa kwa upande huu ambao tunapoishi kama vile upande wa ugenini. Hizi tunaweza tuka jielimisha na kuishi ili tujue wapi tulipo, kwa sababu tusijiingize kwenye matatizo. Tusiingie kwenye matatizo. Tusiache jamii inateseka baadaye. Hivyo basi, kipindi chetu cha utamaduni na siku ya leo tutaenda kuongelea maana ya utamaduni. Mtu akiongea neno utamaduni inamaanisha nini kwako? Najua kipindi changu cha kwanza niliongea katika lugha ya asili, ina maana katika lugha ya Kibembe, jinsi ya kusaidiana sisi kwa sisi, tunaweza tukaelimisha jamii, vijana kiasi gani ili tupate kuwa pamoja, tusijiingie zetu kwenye matatizo. Watu walipenda sana, wakawa na ma-comment, kwa nini usiongea Kiswahili ili watu wengine wapate kusikia, wapate kuelewa unachoongelea, maana kunaonekana kuna kitu pale unachotaka kusaidia vijana wenzetu au jamii. Ikabidi nimesikia maoni ya watu. Unajua, ukitaka kufanya kitu unapaswa usikie maoni ya watu na ufanye kile wao wanachokitaka, kwa sababu wakipende. Ikabidi sehemu hii ya pili tutaenda kuzungumzia maana ya utamaduni katika lugha ya Kiswahili ili nipate kueleweka na jamii nyingine. Hivyo basi, utamaduni ni nini? Mtu akikuangalia kuhusu neno utamaduni, utakuwa unafikiria kitu gani? Neno utamaduni, mtaenda kusoma tu kwa kidogo. Neno utamaduni ni jinsi binadamu anavyokabili maisha katika mazingira yake. Hiyo inajumlisha ujuzi, imani, sanaa, maadili, sheria, desturi, mila na kadhalika, ambavyo mtu anajipatia kama mwanajamii, kama sifa maalumu ya binadamu inayomtofautisha na wanyama. Neno utamaduni, yani ukiwa unafanya kitu kama vile binadamu, utakuwa unaonekana binadamu na utamaduni wako. Yani ukifanya kitu kama vile wanyama, yani wewe ni mnyama, hiyo sasa sio utamaduni. Yani utamaduni wa binadamu ni utamaduni wake, na utamaduni wa wanyama ni utamaduni wake. Yani tuwe tunafanya vitu vya utamaduni kama vile wanadamu. Inaendelea. Utamaduni ni suala la msingi katika ontolojia, ukihusisha yale yote yanayopokezwa katika jamii fulani, kama vile lugha inayounganisha watu wanaohusika nao, fasihi, mafungamano, ndoa, michezo, ibada, sayansi na teknolojia. Hapo unapata sura ya utamaduni. Yaani kila watu katika ulimwengu huwa wana utamaduni wao. Wabembe wana utamaduni wao. Warundi wana utamaduni wao. Waflero wana utamaduni wao. Sijui wa Nepal wana utamaduni wao, wa Spanish wana utamaduni wao, wa America wana utamaduni wao. Ina maana utamaduni ni pale wewe unapozaliwa. Asili pale ulipozaliwa, yani pale kwenye babu yako alipozaliwa, pale ndo kwenye utamaduni wako. Watu huwa wanakuja wanabadilika kufuatana na jinsi wanavyoishi. Tunakuja tunaishi na watu tofauti tofauti mpaka tunasahau utamaduni wetu. Tunaanza iga vitu vingine. Na hilo sio sahihi. Tusiwe tunataka kusahau utamaduni wetu
ili tuingize utamaduni wa kigeni katika maisha yetu. Hapo tutakuja kupoteza hata watoto tunaowazaa, hawatakuwa na utamaduni wa baba zao. Hivyo basi ni jukumu letu sisi wazazi kuelimisha watoto wetu, kuambia watoto wetu na kuwaonyesha watoto wetu utamaduni wetu ni upi. Kama wewe ni Mbembe, jitahidi uwe unaonesha mtoto wako utamaduni wako ni upi, ili watoto wake au yeye mwenyewe asije akausahau. Ajue wapi alipotokea, ajue wapi alipozaliwa, ajue ndugu zake wengine wako sehemu gani, na ipi ndo nchi yake. Ina maana sisi kama wazazi huwa tunakuja tukifika asahasa nchi za ugenini, tunakuja kusahau utamaduni wetu. Tunakuja kuiga mila zingine za kigeni. Hata inatusaidia kuwa na bifu na watu, huwa tunaishi na atuishi tena watu vizuri kwa sababu tumepoteza utamaduni wetu. Inatubidi tulenge sana utamaduni ili tuokoe jamii ya baadaye. Mtoto wako ajue utamaduni wako. Mjukuu wako ajue utamaduni wako. Ina maana utamaduni muko lugha, muko desturi, muko mila na kadhalika. Yaani kile kitu ambacho kiko katika utamaduni wako, ujitahidi watoto wako wakifahamu. Tunavalaga hivi, tunakulaga hivi, tunafanyaga hivi, tunakuaga tunasalimiana kiasi hiki, tunakuaga tunaheshimiana kiasi hiki, huyu akizaliwa hivi, huyo anakuaga nani yako, huyu ni nani yako. Vitu kama hivyo, hivyo ndio vitu vya utamaduni. Na tukiwa tunajua utamaduni wetu, sisi kama wazazi, watoto wetu tutawaambia na wataelewa kile ambacho unatuwaambia. Lakini kama hatuna masomo katika nyumba zetu za kuwaigiza watoto wetu, hatuna muda wa kuongea na watoto wetu maana ya utamaduni wako, tutakuwa tunapoteza jamii ya baadaye. Na ndio maana sasa hivi unakuta watoto wengi washakuwa katika mabinti wetu, vijana wetu washakuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu sisi kama vile wazazi hatuna maongezi na watoto wetu kuhusiana na utamaduni wetu. Mtoto anaanza vaa nguo za kukatika katika, sijue nguo fupi, sijue nini na nini. Unakuta anavaa sijue singlet tu anatembea, anavaa sijue ni miguu wazi anatembea. Wewe unakuta hatuna muda wa kuongea na watoto wetu swala la utamaduni wetu. Tujitahidi tuwe tunaongea na watoto wetu utamaduni, ili wasije wakapoteza mwelekeo wao, wasije wakaiga tabia za ugenini, wasije wakaiga tabia za marafiki zao. Na hilo ni tatizo letu sisi wazazi. Lakini kama huwa tukiwa na muda wa kuongea na watoto wetu na mabinti zetu na wavijana wetu, tunaongea nao kuhusu utamaduni wetu, hilo najua litasaidia sana katika jamii yetu. Asasa jamii ya Kibembe, tuna malalamiko sana, watoto wetu hawaendi vizuri na wanafanya mambo yasiyopendeza jamii. Ina maana utamaduni wetu tunaenda tunaupoteza. Endapo tuko katika nchi ya ugenini, lakini ni jukumu letu sisi wazazi kuwaambia vijana wetu, kuwaambia watoto wetu, kuwaambia mabinti zetu nini maana ya utamaduni wako wewe mzazi. Mavazi, lugha, desturi, vitu kama hivyo. Na kipindi hiki cha utamaduni, yani maana ya utamaduni, na ninaamini tukiwa tunajipatia muda sisi kama vile wazazi kuongea na watoto wetu,
kuambia maana ya utamaduni wako wewe kama vile mzazi, kumwambia utamaduni wako itakuwa inasaidia jamii sana. Maana utamaduni unaanzia pale wa babu na baba. Babu alipotokea, babu wa enzi za kale alipotokea, utamaduni unakuja mpaka sasa hivi. Na sio swala la kupoteza utamaduni wako kwa sababu ushakuwa ugenini. Hapana. Tuendelee kujua na kutambua utamaduni wetu ni upi. Na watoto wetu wajue, na wajukuu wetu watajua, na wajukuu wetu watajua, na wajukuu wetu watajua. Hilo ndo maana la utamaduni. Tusisahau utamaduni wetu wa Kiafrika, wa Kibembe, kwa sababu tumefika huku ugenini. Na tatizo hilo liko sana kwa wazazi. Wazazi awajipatie nafasi ya kuongea na watoto wao na kuwafundisha nini maana ya utamaduni. Ndio maana unaona watoto wetu sasa hivi wako katika hali mbaya. Watoto wetu wanaenda sehemu mbaya. Ukiangalia sana asilimia sijui 80 sijui 70 ya vijana, mchanganyiko wa mabinti na wavulana, wanaenda kinyume na utamaduni. Wanafanya vitu ambavyo havimo ndani ya utamaduni wao. Na ndio maana jamii ya Kiafrika tunazaurika sana tena sana. Maana kwa sababu tunapoteza utamaduni wetu. Sisi wenyewe tunajisikia aibu ya kuongea lugha zetu mbele za wazungu. Kweli huu ni utamaduni? Kweli unataka utamaduni wako udumu? Unajisikia kwanza aibu ya kuongea lugha yako ya asili mbele ya mzungu? Usiwe na hoga ya kuongea lugha yako ya asili mbele ya mtu yoyote ule, kwa sababu ni utamaduni ambao uliopo hapo. Kwa nini wao wanaongea lugha ile? Na kwa sababu ni utamaduni wao, na kwa sababu awajisikie kama vile wako kinyume na sheria. Ni utamaduni wako wa kuvaa vizuri, ni utamaduni wako wa kuongea lugha yako hadharani sehemu yoyote ile. Una haki ya kuongea lugha yako ya utamaduni. Una haki ya kusema mimi sijui Kiingereza, nitaongea katika lugha yangu ya utamaduni, na mnitafutie mtu mwenye atakao waelezea kila kitu ambacho nitakachokisema mimi katika lugha yangu ya asili, ili awaambieni nyinyi katika lugha yenu ya Kiingereza. Ipo, na watakutafutia mtu wote ule katika lugha yako yote ambayo unaiongea. Hilo lote unakuta linakuja tatizo la wazazi la kujinyima muda la kuongea na watoto, kuwaelezea, kuwaonyesha, kuwaambia maana ya utamaduni ni nini. Utamaduni wetu sisi ni upi? Najua tukifanya hivyo na tukitekeleza hilo hata mara kwa mara, sijui kwa mwezi mara moja, litasaidia sana watoto wetu. Na matatizo haya yote ambayo tunayaona wa vijana wetu wanapoelekea yatakwisha. Tuendelee kuelimisha, tuendelee kujenga, tuendelee kusambaza, tuendelee kuheshimisha mila zetu kwa kupitia utamaduni wetu, desturi zetu kwa kupitia utamaduni wetu. Najua kipindi hiki cha pili tumeongelea zaidi juu ya utamaduni, maana ya utamaduni, na naamini nitakuwa nasikika kidogo. Na nimeomba jamii tuwe pamoja kila Jumamosi ili tupate kusikia kidogo ambayo ila ninayo, ili ipate kufikia kwa haraka sana. Kipindi cha tatu tutaenda, au sehemu ya tatu tutaenda kuongelea maana ya mila. Mtu akikwambia mila ina maana gani? Anamaanisha nini? Kwa hivyo kipindi chetu cha tatu tutaenda kuongelea juu ya mila au maana ya mila, itakuwa Jumamosi ijayo. Naomba tuwe pamoja ili tupate kujua kila kitu kinatujiri kutoka hapa hapa. Sana Antonio, aliyekuwa mbele yenu ni Adolphe, anawaletea kipindi hiki cha utamaduni. Anaitwa Adolphe, anapatikana katika jiji la Sana Antonio, jimbo la Texas. Kwa mawasiliano zaidi itakuwa kwenye screen
hakuna tatizo, na inaamini tutakuwa pamoja kwa sababu ya kusaidiana, kujenga jamii na kuelimisha jamii. Basi tukutane wiki ijayo na kipindi chetu cha mila, maana ya mila, ambayo itakuwa katika sehemu ya tatu. Asanteni sana, nimeshukuru sana kwa kuwa pamoja nami, na nimefurahi sana kwa kunipatia makomenti, pia nipate kuongea katika lugha ya Kiswahili, nipate kusikika na vijana au na jamii nyingi tu ambayo haijui lugha yangu ya asili ya Kibembe, lakini nimefurahi sana. Nimehambiliwa eti ongea katika lugha ya Kiswahili ili upate kusikika zaidi. Asanteni sana kwa maoni yenu, na nimeamini nimeyatekeleza. Tukutane tena kipindi chetu cha maana ya mila, ambacho tutakuwa Jumamosi ijayo. Asanteni sana, tuko pamoja. Sawa sawa.